Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha Mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la nne la kitabu cha Pumziko katika Kristo. Tunachokiangalia katika robo ya tatu ya mwaka 2021. Somo letu la leo linasema gharama ya pumziko. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Karibu mchungaji Tuvako. Nakushukuru mwenyekiti. Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, nakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatupatia ombi. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, mwokozi wetu, tunafurahi kupata fursa ya kutafakari neno lako. Twakualika Roho wako awe nasi tunaojadili hapa studio, lakini awe na mtazamaji na msikilizaji mpendwa anayefuatana nasi. Maneno haya yakafunue pendo lako, yatusaidie kukuchagua, kuchukia dhambi na kukimbilia wewe milele, katika jina la Yesu. Amina. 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 Ninakushukuru mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, somo la leo, gharama ya pumziko, linatuambia nini tutakachojadili juu ya uhalisia wa pumziko? Nakushukuru mwenyekiti, somo la leo linapotuelekeza katika gharama ya pumziko, kwanza nipeleke mawazo yetu katika aya kuu ambayo ni Zaburi ya 51 aya ya 10. Zaburi ya 51 mstari wa 10 isemayo, "E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu." Tunaingia katika kutafakari namna ambavyo licha ya kwamba wengi sana wanapambana kwa ajili ya kupata pumziko kwa gharama zingine za juu sana. Mwandishi wetu anadokeza ya kwamba watu wanahangaika ili wapate utulivu. Wapate utulivu kwa namna ambayo inawapasa, wakati mwingine waende katika maeneo ambayo yamewagharimisha sana. Wengine wanalipia kupata mahali ambapo wanapata mahali pa kupumzikia, hata kwenye viwanja vya ndege wanapokuwa katikati ya kusafiri kutoka kwenye kituo kimoja kwenda au mji mmoja kwenda mji mwingine. Wengine wanahangaika hata kusafiri wakiwa wamevaa vitu vinavyowazuia wasisikie kelele. Wakati mwingine nimependa kusema hili pia ya kwamba dunia yetu imejaza kelele, na hivyo imeondoa utulivu. Kuanzia alfajiri unapostuka, unastuliwa kwa alamu. Mpaka unapolala, unalala huku unaangalia WhatsApp, unaangalia, hizo zote ni kelele. Zinasumbua amani ya moyo wakati fulani na utulivu wa ndani. Na hivyo tunatafuta sana pumziko, lakini kwa namna fulani sisi wenyewe tumetengeneza hali ya wahaka, hali ya kukosa pumziko. Na hivyo inatupasa tugharimike tena kurejea katika pumziko ambalo wakati mwingine inawezekana tungelipata kwa namna ya asili. Tunapozungumzia pumziko hili ambalo linagharimu, juma hili tunapoangalia maandiko, tutaongozwa kumuona mtumishi wa Mungu ambaye ilimgharimu kupata pumziko. Na kwa kweli ilionyesha dhahiri ya kwamba alipolipoteza ilikuwa ni wakati mchungu. Ninafurahi kwamba Biblia haisemi upande mmoja wa shilingi, kwa sababu neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Hata kwa wale waliokuwa watu wa Mungu hasa, kulikuwa na shida ya wahaka, na inahitaja hali hiyo kwa namna iliyobayana kabisa. Hata kwa mtu huyu ambaye tutamzungumzia leo, ambaye tumemsoma juma hili, ambaye ni mtu ambaye anaitwa mtu baada au upendezaye moyo wa Mungu, bado kulikuwa na changamoto ambayo tunaona gharama yake, na inatufundisha na tutapata mafundisho kutokana na uzoefu wake. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo. Mchungaji Mika, kuwa na mamlaka na uwezo hata ambao mtu anapewa na Mungu,
kunaweza kumkinga mtu na uharibifu wa maadili? Asante mwenyekiti. Niseme jibu la haraka ni hapana. kwa sababu Warumi amesema wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio. Juma hili tunatazama sehemu ya huzuni sana ya maisha ya Daudi. Mtu ambaye kwa kweli kabla ya kuingia kwenye ufalme Mungu anamtamka kwamba ni mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu. Mungu aliona fahari kumwambia Sauli kwamba wewe nimekukataa ila nimepata mtu ambaye ananipendeza. Na katika Samuel wa 2:11 mstari wa kwanza anaanza kwa maneno haya: hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni wakausuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Kwa kisa chetu kinaanza kwa Daudi kutokwenda vitani. Biblia imesema saa ya wafalme kwenda vitani. Kwa hiyo nadhani mwandishi anatupendekezea Daudi alitakiwa awepo. Ana hata kama hapigani mstari wa mbele, lakini anakuwepo katika maeneo fulani ambayo yanawatia moyo. Na lakini yeye kwa sababu ambazo hatujazijaelezwa akabaki Yerusalemu. Na inaonekana fundisho la kwanza mapema kabisa ni vizuri kumbe tutumie muda wetu kwa wajibu nao stahili. Tukiacha wajibu tunaopaswa kufanya kwa muda fulani, tunafungua milango ya majaribu ambayo yanaweza kuwa ya hatari. Katika somo hili tunamuona Daudi akijaribiwa. Jioni ametoka yuko kwenye paa ya nyumba yake, anaona ngambo mahala fulani. Na hisi si mbali sana. Kumbe kuna mwanadada aitwaye Bathsheba anaoga. Na anashindwa kuzuia macho yake. Si jambo la ajabu kumuona mtu akioga wa jinsi tofauti, lakini hoja ni wepesi wa kuzuia macho. Wepesi wa kuzuia macho. Tuliwahi kuwa kwenye mkutano pale Uganda, mikutano kama ya net event ambayo hivi karibuni imerushwa kutoka Kizota. Tulikuwa tumetuliona tupochungulia kutoka kwenye nyumba hivi, tumefungua dirisha hivi, kumbe mkiwa kwenye mabafu haya ambayo yafunikwe juu. Karibu na nyumba ile kumbe kuna bafu ya hivyo na mama anaoga. Lakini mnapoona tu ile mara mnatoka haraka. Inaonekana yeye alikawia, na kukawia basi mchakato ukafanyika kichwani. Na hii miili ni ya dhambi, inamwelekea dhambi. Akaitisha na mtu akamleta yule mama, akafanya zina, akawa ameanguka naye. Kwa hiyo utaona kwamba ingawa ni mfalme, si mfalme tu, mtiwa mafuta. Ambaye tena alitiwa kwa sababu ya uhodari wake wa kutembea na Mungu, kakiwa kadogo, kameua simba, kameua dubu, kakaua Goliath, maarufu, Mungu amemfanyia vituko vingi, lakini kumbe alipoacha tu kwa eneo lake shetani huyo kapita. Basi na yeye akaona kaanguka tayari. Sasa hii nayo inakuwaga ajabu sana. Mtu anaweza kuwa mwaminifu labda mwanamama, bahati nzuri wanaume wapati mimba. Nimesema bahati nzuri. Kini mwanamama ndio siku hiyo hiyo tu ameanguka, kumbe tena kapata mimba. Sielewi mheshimiwa huyu alijisikiaje alipoletewa habari kwamba ile kitu ile mambo hayako vizuri hapa. Mimi ni mjamzito. Na wenda akaanza sasa wahaka umepanda sasa. Afanyaje? Ana mimba yeye. Sasa lazima hii tuifunike. Wazo la kwanza nakuja, tafuta njia ya kufunika. Aita mme. Mme akaitwa akaja. Kaambiwa nenda usalimu nyumbani. Naendeleaje vitani huko? Nipe taarifa. Na nini? Basi nenda usalimu nyumbani, taongea tena kesho. Ingawa tunasema alikuwa askari hodari, na hisi mimi roho alimwambia leo usiende nyumbani. Na hakwenda. Na kwa hiyo utaona kwamba
amefanya shida iwe kubwa zaidi. Ni kama mfalme anasema hivi, huyu ajui ninahangaika na shida? Mbona ukwenda? Uende tena leo, nimekupa ruhusa. Ni mimi ndio nimesema. Haendi tena. Kesho yake sasa anaona hapa hii imeshindikana. Nafikiri sasa mzee mbinu zote zimeisha, na hisi ndio huenda mwandishi aliona hiyo akachoka na kuchakaa. Akaishiwa hata mawazo. Anafanyaje kwenye hali kama hiyo? Anampa barua ya kifo chake ampelekee Yoabu. Na Yoabu anamweka mstari wa mbele, na yule mtu anauawa. Sasa unajua hivi vitu vina hatia. Hata kama anajifariji kwamba imekuwa vizuri, lakini ile hatia ipo inamtafuna. Anyway, anajituliza, siku za kumlilia mume wake zinaisha. Anasema mleteni. Lakini ukisoma sura ya 11 mstari wa 27, nimeacha kusoma aya zingine. Anasema hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akamtuma mtu, akamtwaa, akamtia nyumbani kwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Sikiliza maelezo ya mwisho. Lakini jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana. Kwa yeye amefanya, maskini Daudi anaona kwamba namna rahisi zaidi ya kuweka mambo yake ni kufunika ile dhambi. Lakini amefunika, imekataa. Sasa ameona tumalizane na huyu kabisa. Na mtu watu kauawa. Ukiorodhesha dhambi hapo, ziko nyingi kafanya. Wena zinazidi tano. Ziko nyingi kabisa. Kuna mahala alikuwa ameziorodhesha. Lakini hoja ya msingi hapa ni kwamba kuanguka kumbe hakuna mkubwa. Kila mtu. Asipokaa mazingira mazuri, yani asipokaa mikononi mwa Bwana, shetani anawinda. Atamwangusha. Tena inaonekana wakubwa ndio wanawindwa zaidi. Wakubwa, watu maarufu. Watu maarufu sana wanawindwa. Mmoja alisema kwamba ukiwekwa juu zaidi, umekaa mahala ambapo ni rahisi zaidi kulengwa. Yani watu wakikulenga hawakukosi. Kwa hiyo huyu japokuwa hapa hatuambii kwamba Betsheba alimtafuta, lakini basi na moyo wake na wenyewe ulienda ukawekwa. Kwa mimi ningesema awali ya yote kwamba huenda tungejifunza kwanza, kuna maelezo mengi yametolewa katika eneo la mwalimu, lakini tayaacha kwanza kwa sasa. Ambaye yanaonyesha masomo kadhaa ya kujifunza kutoka katika kisa hiki cha Daudi. Moja ikiwa ni hiyo kwamba lazima tujifunze kutumia muda wetu kufanya wajibu tunaopaswa kufanya. Lakini mengine nadhani kadri tunavyoendelea tutaendelea kuyatazama. Ila usije ukasema kwa kuwa mimi sasa ni mwenyekiti labda wa General Conference, nimesogea kabisa sana na Mungu, yani dhambi zitakaa mbali sana. Zinakaa mbali as long as unamlilia Mungu usiku na mchana. Kwamba naye hata hivyo yeye ni kanuni kwamba mtoto akizaliwa katika dunia akiwa mdogo sana ni tegemezi karibia 100%, akiwa tumboni 100%, 100% ni tegemezi. Kadri anavyokuwa anapunguza tegemezi mpaka anajitegemea. Kiroho ukiwa mchanga ndio hujajua kumtegemea. Ukiwa mtu mzima kiroho ni tegemezi 100%. Na hii ndio ambayo hapa tunajifunza. Mkubwa akijisahau naye unaona yametokea. Na si kwamba kuanguka kwake ni tofauti na wengine, ni kuanguka kule kule na ni dhambi kule kule, na ndio maana anasema jambo lile likamchukiza Bwana. Nakushukuru sana mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Sasa mchungaji Tuvako, tunajifunza nini katika namna ya nabii Nathan ya kushughulika na tatizo la mfalme Daudi? Nakushukuru mwenyekiti, ninatambua sasa tunapoendelea na mada ya juma hili ni tukio linaloendelea katika mtiririko wake. Sasa Daudi amechakaa na amekuwa na wahaka ambao unaonekana dhahiri kwa kuficha dhambi yake. Amejaribu kuua, ameua, lakini Mungu amekasirika. Hicho kitu hakijamfurahisha Mungu.
anamtuma Nabii Nathan. Nabii Nathan si kwamba ni mara yake ya kwanza kuja kwa mfalme Daudi. Wanafahamiana. Waliwahi kushauriana hata mambo ya ujenzi wa hekalu, mambo yanayopelekana na kanuni za kuweka Mungu katikati ya Israeli. Na hivyo Nathan kuja kwake kwa Daudi sio geni, ila sasa leo anakuja na hoja ngeni. Na mfalme naye pia hajui kilichomleta Nathan leo. Na ndipo ile sura ya 12 inapoingia. Niombe kusoma haya chache tu kwa muktadha huo kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji pale. Sura ya 12 ya Samuel wa 2 anaposema ndipo Bwana akamtuma Nathan aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea. Naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikilia yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikilia, bali alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, yule ambaye alikuwa kama binti kwa yule maskini. Akamwandalia yule mtu aliyemfikilia. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka. Kwa kweli unajua kibinadamu kisa hicho kinagusa hata kwetu leo tunapokisikia. Kingetokea hivyo leo na wewe ni mkuu wa mkoa. Binafsi sana. Seu jamaa lazima Mheshimiwa Rais. Inabidi tumshughulikie. Na Mheshimiwa Rais usingeweza kusita katika hilo. Basi mkuu akakasirika. Na anapokasirika anatamka na anasema kwenye aya ile ya 5 anamwambia Nathan aishivyo Bwana. Sasa hii inanigusa sana kwamba aliapa kabla ya kutamka kile kinachofuata. Mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. Naye atamrudishia yule mwana kondoo mara 4 kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Nathani amepata mahali pa kuingilia. Na aya ya 7 inasema, Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nikakupa nyumba ya wana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangelikuwa machache ningalikuongezea mara kadha wa kadha, lakini umedharau kwa kile ulichotenda. Anasema katika aya 9, umempiga Uria Mhiti kwa upanga, umemtwaa mkewe. Unaona kisa kinavyomgeuka. Na unaelewa Nathan alikuwa na ujumbe mzito ambao angesema tu, Daudi mfalme umefanyaje leo? Labda Daudi angesema, kwani nimefanyaje? Umechukua mke wa mtu. Nani aliyekuambia? Si unajua ile nafsi inavyoweza kufanya kazi. Na halafu umemuua mme wa Bathsheba. Alafu ukamchukua. Ukamchukua Bathsheba. Uliniona nikiua? Mimi nilikuwa hapa kwa vitani. Yaani vitu hivi, na kwa sababu kusudio lilikuwa kuficha, hiyo hoja isingekubalika katika mtazamo wa kawaida hivyo. Lakini roho wa Mungu aliyemzuia Uria kwenda nyumbani kwake alimuongoza Nabii Nathan kuja kwa Daudi. Na anapomuongoza kuja kwa Daudi, yule roho yule anashughulika na moyo wa Daudi. Katika wahaka wake na hali ya kuchakaa na kuchoka, Mungu anapomtumia Nathan kwa hekima hiyo na busara, tunaona mambo kadhaa. Tukua tukilitafakari mahali pengine na mchungaji, tukafikiri, Mungu hakumtuma Nathan kwenda kwenye Israeli
viongozi wazee wa Israeli, makuhani, kwamba mfalme wenu kafanya hivi. Sio utaratibu wa Mungu. One on one, moja kwa moja, moja kwa moja anamtuma Nathan kwa aliyetenda kosa, moja kwa moja anamnyookea yule. Na kwa namna ya pekee, hilo ni la kwanza, lakini la pili pia linalopelekana na hilo ni uwasilishaji wa ujumbe kwa mkosaji, kwamba kwa kweli kusudio la Mungu ni kumuokoa Daudi. Na hivyo badala ya kutupa ujumbe kwa namna ambayo Daudi ya labda angejibu kwa hasira, anampeleka kwa ustadi na busara mpaka afike hatua aseme, ai, hiyo ni mimi. na hivyo ameshaji hukumu na mambo yanafuata baada ya hapo. Ukweli ni huu, ya kwamba nikimalizia tu katika hii swali ambalo umeuliza, ni kwamba tunachokiona kwa Nathan, kwa sababu tutaona mengine kwa Daudi. Lakini tunachokiona kwa Nathan ni kwamba Nathan alitoa kemeo kwa namna ya upole. Kukemea sio lazima ushout, upige kelele. Unaweza ukakemea kwa kunongona. Unaweza ukakemea, wazazi wetu wa Kiafrika waliweza kukemea hata kwa jicho tu. Ujumbe ukawa umefika kwa mtoto. Unaweza ukakemea kwa namna ambazo Mungu anakupatia za hekima. Nathan tunajifunza kwake, alimfikisha Daudi mahali aliposema katika ile aya ya 13, baada ya kisa kile. Daudi mwenyewe anasema, nimemfanyia Bwana dhambi, badala ya kusema nimemtendea Uria. Nimemfanyia Bwana. Sasa nilipenda kukomea hapo, lakini nikiweka swali ambalo lazima liwe kwetu, mpenzi mtazamaji, msikilizaji, na sisi sote kujiuliza. Hivi mtu akikosea leo, hata yule ambaye hakuwa rafiki yako, akikosea leo, unampelekeaje ujumbe wa kumsaidia kutambua kosa? Je, si kweli kwamba wakati mwingine tunashangilia kusema, ya, alikuwa anajifanya ndiye mfalme, sasa ona alichofanya sasa? Si kweli kwamba wakati mwingine tunatupa kwenye mitandao, kwenye mazingira ambayo jamii yote lazima ishuhudie, badala ya kumwendea kwa kusudio la kumokoa, kumsaidia? Hivi unajua ya kwamba wapo wengi sana ambao wanaweza kufikiri kwamba ni wakutisha, lakini wakiendewa kwa upendo ni watu wa ajabu sana? Umewahi kuona jinsi ambavyo inaweza kuwa na mguso wa ajabu kwa mtu ambaye hukumtarajia, lakini ulipomwendea kwa unyenyekevu, kwa upendo na busara, akakubali, akashuka, akabadilika? Kaanza kulia tu. Asante sana mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kusamehewa dhambi, kuna uhusianaje na matokeo ya dhambi ya mtu? Asante. Nilisema awali, mwenyekiti, kwamba kuna masomo mengi hapa. Moja ni kwamba tukipuuza wajibu, tunatoa nafasi ya tamaa na dhambi kuchukua kwetu. Waswahili wengine walisema, akili isiyokuwa na shughuli ni karakana ya shetani. Lakini la pili ni kwamba shetani utushambulia muda ambao hatutarajii. Yaani Daudi hakwenda pale kwenye dari ili aone mwanamke anaoga. Hata kidogo, alienda tu. Na ndio maana Sister White, Ellen White, anaandika kwamba watu wengi wanaoanguka kwenye dhambi huwa hawakupanga. Yaani wako wengi wanaoanguka ambao hawakupanga, ila tu wanakuwa sio waangalifu sana. Wanajikuta tu mazingira yamewapeleka. Lakini jambo la tatu, hata dhambi ifanywe mafichoni kiasi gani, hatimaye itafunguka. Hiyo ni moja ya mambo tunajifunza katika kisa hiki cha Daudi. Hata dhambi inafanywa kwa ndani sana, mtu anaweza kuwa anafikiria hizi kuna nini, lakini kuna siku itafunguka. Kwa hiyo utaona hata hii ya Daudi ilikuja kutokea hivyo. Na kitu cha nne ambacho nilipenda Daudi, kwamba
aliona haraka kwamba dhambi ile ingawa alifanya na Besheba, lakini ilikuwa imemuumiza Mungu. Na mwongozo wetu unatukumbusha kwamba yale tunayowakosea wengine yanaumiza moyo wa Mungu. Mm. Yanaumiza sana. Kwa tukianza kutubu tukaanzia kwa Mungu, huenda tukafanya vizuri zaidi. Sasa hoja ni kwamba Daudi ningependa niende Zaburi 51. Mm-hmm. Baada ya kuwa ameamshwa kwa staili ya Nathani, na ameona dhambi yake na ameungama dhambi na unaona anatubu, anajuta. Mwongozo wetu umesema alifanya majuto ya dhati, alifanya toba ya dhati. Hakufanya jitihada yoyote ya kuepuka kusema, unajua mimi mazingira yale hata hivyo ilivyokuwa nani. Sasa wafikiria yule mama naye, kwa nini anaoga tu hadharani tu? Hawa mama nao wasaidiwa wao naoga ndani. Hiyo tuna sababu nyingi. Naweza hata ukasema fikiria angekuwa haogi, mimi ningefanyaje hivi? Wala hasemi. Anamwambia Mungu, nimekutenda dhambi. Yeah. Na anafanya toba ya aina ya pekee. Nimejaribu kuangalia sura hii na ningetamani hata nisome fungu la kwanza mpaka la sita. Anasema, Mungu ni rehemu. Kumrehemu ni kumhurumia, kumpa ambacho kwa kweli hastahili. Sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu. Unitakase dhambi yangu. Haungame tu ile dhambi, anataka aoshwe kabisa. Tena dhambi zake. Dhambi zake. Yani anaoshwa, afa anasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Anaiona, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Yani kwamba kwa kweli umwenye haki na lolote utakaloamua ni sahihi. Niko tayari kwa hilo. It's like he's ndio maana toba yake inakuwa alafu anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima na siri. Hata anasema wewe unapendezwa na kweli iliyo moyoni. Si kwamba tu anaungama, lakini anakuwa that open. Amemimina, na tunaelewa kwamba hakuwa alikuwa katika hali ya kuomboleza. Hakukaa tu kifalme akawa anamwambia na nini, kwamba alishuka ghafla akaenda kulia mbele za Mungu na kumwambia hivyo. Na kitu kizuri ni kwamba nabii Nathani akamwambia mapema, unajua ukiungama kwa dhati Mungu akawi. Mwandishi amesema Yohana wa kwanza 1:9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atusafishe dhambi zetu na hata atuondolee dhambi zetu na kusafisha na uovu wote. Anasema ni ufupisho wa Zaburi 51. Ile pale inaeleza tu kwa kifupi, lakini kwamba Daudi anataja kwamba Mungu anapenda mtu moyo ambao umevunjika, umepondeka. Unajua moyo uliopondeka, yani ndio huo kama wa kwake. Yani amefika mahala amejiachia tu kwamba ni kweli mimi nimetenda. Na iko wazi. Na wewe unachosema ni sawa. Na mimi nimekutendea wewe uovu, unihurumie. Yani broken heart. Moyo ulio wazi kiasi hicho. Na Mungu akawi, Nathan anaambia dhambi yako imesamehewa. Shughuli ni kwamba hutakufa, kwa sababu sasa unajua hukumu yake ameitamka mwenyewe. Kama mfalme wa Israeli, alikuwa mwamuzi wa Israeli. Na unajua kitu kizuri kwa Daudi, ule msamaha unamwambia kwamba anaweza kuwa na amani sasa. Lakini pia ni kwamba hata hayo matokeo anayoyaona yana mwisho. Kuna wakati utafika hayatakuwepo tena. Ama hapa au katika ufalme ujao. Kwa hiyo anajua kwamba anakuwa ametengeneza ile future. Kwa hiyo isituzuie kwamba
Kwanza tunapoenda kwa Mungu kuomba msamaha, tuombe kwa ajili ya dhambi, tusiombe kwa ajili ya matokeo. Maana inaweza kusema kama sasa hayawi, basi mimi sasa sina haja ya Mungu. Sasa nimemuomba azuie hii, mbona hajazuia? Sio kusudio lake. Ona mbele kidogo. Kama Mungu anayaruhusu ni kwa faida yako na ya wengine, ingawa yako painful, lakini kuna siku hayatakuwepo kwa sababu sahani yako imesafishwa iko vizuri. Nakushukuru sana mchungaji Mika. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la nne hili, gharama ya pumziko. Na mimi nimebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya radio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tukiwa katika somo la nne, gharama ya pumziko. Katika kitabu cha pumziko katika Kristo tunachokiangalia robo ya tatu ya mwaka 2021. Sasa tunaporejea tena, mchungaji Tuvako, Mfalme Daudi anatufundisha nini juu ya uzoefu wa furaha baada ya kusamehewa dhambi? Na kushukuru mwenyekiti, ninakwenda kwenye Zaburi ya 51 na nitaangalia aya zile ya 7 hadi ya 12 pamoja na mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Na zinasema hivi, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji, unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Aya ya 10, Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Hiyo ndio aya kuu ya juma hili. Aya ya 11, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Aya ya 12, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kuna mambo kadhaa ambayo yanadhihirisha shauku ya Mfalme Daudi hapa. Baada ya kuwa ametambua amesamehewa dhambi yake, licha ya kujua kwamba kuna matokeo ya ile dhambi, ninaona kiwango cha juu sana cha uhusiano kati ya Mfalme Daudi na Mungu wake. Changamoto ambayo inatukuta mara nyingi katika dimbwi la dhambi ni pale ambapo tunakosa, tunatenda dhambi lakini hatui tayari kukubali msamaha. Hiyo nayo ipo, na mtu hajisamehi, yani anaendelea kungangania lile kosa kana kwamba Mungu hajasikia, kana kwamba Mungu bado ni mgumu sana kusamehe pale alipoungama huyu kwa dhati. Lakini Daudi anamfahamu Mungu, anamjua Mungu kwa namna ambayo inadhihirika katika mawasiliano yake kwenye hii Zaburi ya 51. Baada ya kuiungama, baada ya kusema jinsi alivyotokana na dhambi, matokeo ya utendaji wake anavyoyajutia, na akitambua hilo ndipo anakuja kwenye hili sasa kwamba kweli nitadumu nalia? Hapana. Kama ni kweli umesikia, rejesha furaha katika maisha yangu. Na ninaona muunganiko wa mambo mawili hapa. Shauku yake ya furaha sio tu furaha ya kucheka na kushangilia,
ni ile ambayo inakitwa katika kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani yake. Yani kutambua kwamba uso wa Mungu unaambatana naye. Na mwandishi wetu anapendekeza pia katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia hapa kwenye kurasa 45 ya kwamba Daudi ametambua ya kwamba bila Roho Mtakatifu si ajabu akaanguka tena. Na hivyo anapojua ameshasamehewa ni kama asemaye huko sirudi tena. Hivyo nipatie kibali cha kuona uso wako mbele zangu daima. Na hivyo nguvu ya Roho Mtakatifu itawale ndani yangu, na kwa namna hiyo nitakuwa na furaha na shangwe. Hivyo haya yanakuja kama matokeo upya wa uzima unaokutokana na jinsi ambavyo ametambua Mungu yuko ndani yake. Na hatimaye nimalizie kusema hili ya kwamba kwa upande mmoja mfalme Daudi anaonyesha hiyo shangwe katika kurejeshwa kwake katika uhusiano wake na Mungu. Lakini pia mtume Paulo, ingawa halikuwekwa moja kwa moja katika mwongozo wetu leo, ana namna ya kuliongea hilo. Jinsi ambavyo kama ilivyokuwa kwa mtume kwa mfalme Daudi, inapasa iwe hivyo hata sasa. Mtu anapoanguka katika dhambi, akaungama, akatubu, akarejeshwa, tusiendeleze huzuni yake. Tuwe sehemu ya shangwe ya kurejea kwake. Na anaisema hivi kwenye, naomba nisome hii pia, Wakorintho wa 2:7. Ni aya moja tu ambayo ni nadhani muktadha wake umekaa vizuri sana. Wakorintho wa 2:7. Pengine kwa muktadha aya 5-7 ni nzuri. Lakini iwapo mtu amehuzunisha, hakunihuzunisha mimi tu, bali kwa sehemu nisije nikalemea mno, amewahuzunisha ninyi nyote. Yamtosha mtu wa namna hii adhabu ile aliyopewa na walio wengi. 7. Hata kinyume cha hayo, ni afadhali msamehe na kumfariji mtu kama huyo, asije akamezwa katika huzuni yake ipitayo kiasi. Hivyo tuna wajibu kama Mungu anavyotenda kwa Daudi. Maana Daudi anaenda kwake kwa imani kabisa kwamba Bwana atanirejeshea furaha na shangwe. Tunawajibu pia kuwa sehemu ya kuyakisi hiyo hatua ya kumrejeshea aliyemrejea Mungu shangwe ambayo inaweza kuakisiwa katika maisha yetu. Asante sana mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, katika furaha hiyo ya kusamehewa dhambi, huyu mtu aliyesamehewa baada ya kupokea msamaha, inampasa aishi vipi? Asante mwenyekiti. Na kwa nimetekwa kidogo na vitu viwili. Kimoja, maelezo ya mwandishi wa mwongozo wetu katika ukurasa wa 45, ibara ya pili baada ya swali. Anasema mahala fulani pale kwamba huenda ikasaidia kusikiliza ufafanuzi huu. Kwenye mabana anasema, niambie nimesamehewa ili niweze kuingia hekaluni tena, ambapo ninaweza kusikia furaha na shangwe za wale wa kuabuduo. Nimefurahi pastor alivyoeleza kwamba ni vizuri tukubali kusameheka. Lakini nimependa aya ile ya 11 kama sio 12. 11, usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Sasa kwangu mimi hii inaniambia kumbe mtoto wa Mungu akianguka kwenye dhambi, sio kwamba anaondolewa Roho Mtakatifu. Mhubiri mmoja aliwe kusema tunajikwaa na kuanguka kama watoto wa Mungu. Kwa sababu Daudi hasemi naomba nirudishie. Anasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Pamoja na dhambi zote hizi. Yaani Mungu ni pendo, ina maana pana.
pamoja na kutamani, kuzini, kujaribu kufunika funika, shindikana kuua, kuchukua mitala na kadhalika, lakini bado anasema hivi. Hata hivyo, ni Roho ndiye anayeleta ile toba ya kweli. Kama si kazi ya Roho, asingeweza kuwa na toba ya kumoyo kupondeka kiasi kile. Kwa hili ni impress sana. Sasa ningependa nisome fungu la 13 mpaka 19 lina ni vizuri msikilizaji ya aende na sisi pia na mtazamaji katika haya hizo. Zaburi 51. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejelea kwako, watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu, hautadharau. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu, ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Baada ya kusamehewa, sasa na kazi ya kutangaza sifa za Bwana. Wema wa Bwana. Nimependa hasa lile fungu la 13. Nitawafundisha wakosaji njia zako. Naiona kama pati ya kushuhudia. Kwamba kumbe Mungu ni haki na ni pendo na ni mwema na anasamehe kama alivyosema. Ni kama Daudi anasema, angalia, si mnaona yote niliyotenda, eh? Haya, oneni wenyewe mshuhudie alichonifanyia. Na furaha yake na inadumu na kwa ukweli kwamba kila mtu ni mdhambi na Yesu alikuja kutafuta na kuokoa wa dhambi. Huu ni ushuhuda mzuri. Na ile ambayo ulisema pastor kwamba hata dhambi zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu. Siku zile soni moja ilituambia hapa kwamba ni zile za kwa ajili ya mauaji yao yale. Ndio maana Mungu alitumia nyekundu. Kwa hiyo kwamba hata dhambi ziwe mbaya kiasi gani. Na Daudi anasisitiza kwamba wewe Bwana, dhabihu unayotaka ambayo unaifurahia ni moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka ni moyo ambao umejutia sana dhambi yake, umeona na umesalimishwa kwa Mungu na uko tayari kwa ajili ya Mungu kufinyanga. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa kinachosema ni kwamba amepokea msamaha na sasa anajiunga katika kutangaza sifa na fadhili za Mungu na ukuu wa Mungu. Na hapa ndipo pale ambapo mwandishi ametukumbusha kwamba Zaburi ya 51 inafupishwa na Yohana wa kwanza 1:9. Kiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na hawa haki, hata atusamee makosa yetu na kutusafisha na udhalimu wote. Unaona hapa amesema uliovunjika na kupondeka ndio ambao dhabihu ambayo Bwana anaikubali. Na mwandishi anasisitiza si kazi ya Daudi kukarabati moyo wake, hawezi. Hiyo ni kazi ya Mungu. Akisharudi na kujisalimisha, anampa nafasi Mungu sasa kuendelea kukarabati na kumwezesha kusimama na kutenda matendo ambayo ni mema. Pale mwisho amesema tena Daudi asingerekebisha uharibifu mkubwa sana aliyofanya kutokana na matendo yake na mfano kwa familia yake. Alikabiliana na matokeo ya maamuzi na matendo yake, na bado Daudi alijua kwamba alikuwa amesamehewa. Alijua kwamba alihitaji kutumaini kwa imani kwamba siku moja mwana kondoo wa kweli wa Mungu angekuja na kusimama katika nafasi yake. Asante sana mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, katika ufafanuzi wake mchungaji Mika amegusa uhusiano kati ya Zaburi ya 51 na Yohana wa kwanza 1:9. Hebu tueleze kwa kina zaidi juu ya uhusiano uliopo katika aya hizi.
Naam, katika Zaburi ya 51 inaeleza kwa urefu ungamo, tumaini la huyu anayeitoa hii zaburi ambaye ni Daudi, kwamba hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi linapomjia Mungu, na shukurani ya Mungu, ya Daudi kwa Mungu kwamba unaponisamehe unaweza ukanitembeza katika njia yako. Na unapoangalia ile Yohana wa kwanza 1:9 inasema hii ndiyo jumla yote ya mambo, kwamba tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki, na anaondoa dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa unapofikiria juu ya uhusiano huu wa hizi sehemu mbili, labda niongeze kitu kingine hapo, ni kwamba hutaweza kufikia hatua hiyo kama hujawa tayari kunyenyekea. Kunyenyekea na kukubali badiliko hilo. Badiliko ambalo Mungu analifanya ndani ya moyo wa Daudi, sio yeye tu ambaye alifanyiwa, kila anayekubali anafanyiwa. Na ikiwa kuna jambo ambalo katika somo la juma hili tunahitaji kuondoka nalo, ni jibu la swali kwamba kwa nini mfalme aliyetukuka kama Daudi uovu wake upewa nafasi kubwa, tena sura zaidi ya mbili katika Biblia kueleza tukio ambalo ni ungeweza kusema hasi kiasi hiki. Na katika mazingira ya kawaida, watu wa heshima katika dunia ya leo, kitu kama hicho kingewekwa katika namna ambayo ama hakitajwi kabisa au kinadokezwa tu. Kuna tatizo lilitokea, lakini mambo yakarekebishwa yakaenda sawa. Lakini sio hivyo, na kwa Mungu ukweli uliwekwa bayana. Kwa nini? Ni ili tujifunze namna ambavyo Mungu ni mwaminifu. Naomba nipendekeze mwenyekiti ya kwamba sio swala tu la Daudi mnyenyekevu. Ni swala la Mungu alivyo tayari kusafisha na kuondoa na kusahau yale ambayo yameungamwa kwa uaminifu na moyo ulionyenyekea. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunawezaje kumuelewa Mungu anapomuita Daudi mtu baada ya moyo wake? Okay, mtu baada ya moyo wake, nadhani unasema anayependezwa naye. Naweza kusoma Samueli ya kwanza 13 mstari wa 14. Ndiyo. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. Naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Hapa Mungu ni kama anatangaza kumkataa Sauli na kumwambia amepata mtu ambaye kwa kweli anapendezwa naye. Anayependezwa kwenye moyo hapa ni Mungu. Napenda Mungu, kumbe ana moyo. yani anapendezwa. Na nimeangalia vitu viwili. Moja, ni rahisi kusema huu ni wakati ambapo Daudi hajafanya dhambi. Sauli amevuruga vuruga, Daudi ni mtiifu na Daudi anang'aa vizuri. Na wengi wanafikiria hivyo kwamba fungu hili lina apply hapo zaidi. Lakini leo nina ushahidi. Na ushahidi nitautoa kwa namna mbili. Kwanza, kwa nini Mungu anamkataa Sauli? Sauli, ukirudi juu pale kidogo, sura ile ya 13. Sura fungu la 8 anasema akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa ile sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Samueli akato
Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samuel akasema Samuel akasema umefanya nini? Sauli akasema ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami na wewe ukuja siku zilizonenwa nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmash. Basi nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, basi sijaomba fadhili, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nilijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketeza. Na Samuel akamwambia Sauli, umefanya upumbavu hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angalifanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Tatizo hapa, Sauli amedhani dhabihu anayochukua Bwana ni ya kuchinja tu ng'ombe, kumbe ni dhabihu tofauti. Badala ya kumngoja Bwana, yeye akawahi tu kutoa dhabihu ile. Daudi hapa anasema amejua, fungu la 17, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ameelewa, e Mungu utadharau. Wewe utaona huyu hata katika wakati huu, acha wakati alipoanguka, hata wakati anaporejea baada ya kuanguka tupaguju ameanguka, moyo wake unapondeka. Na anajua Mungu, anajua anachohitaji si mengine ni hii. Na moyo wa Mungu, kwa kuwa unapenda, hiyo ndio dhabihu anayoifurahia, bado unaweza kusema kwamba huyu ni mtu ambaye kwa kweli aliupendeza moyo wa Mungu. Asante sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, karibu kwa dakika chache umpatie mtazamaji na msikilizaji muhtasari wa gharama ya pumziko. Unafikiria mwenyekiti juu ya taswira ya mfalme Daudi na unailinganisha na maisha ya Kristo ambayo tunaishi, na unaelewa kwamba huyo hakuwa mtu wa kawaida. Mtu ambaye unapoangalia jinsi ambavyo alijifunza kupumzika kwa Mungu liwalo lile, yani hakuna kujali kwamba ina gharimu kiasi gani. Huwezi ukafikiri kwamba ni jambo lisilo la kawaida ya kwamba mtu amekosea alafu anakuja naomba kiboko nichape. Na hiyo ni Daudi ndiye alikuwa akifanya hivi. Anapoambiwa umekosea, hata kwa matukio mengine kando ya hili ambalo limetazamwa kwa undani katika juma hili, unakumbuka wakati mwingine alipohesabu wana wa Israeli kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu akasema sasa chagua kitu gani kikupige, akasema mkono wako. Yani ni mtu ambaye, mwanateolojia mmoja anapenda kuisema hii kwa lugha nyingine, anasema ikiwa kuna mtu ambaye, kwa nini Mungu anasema anampendeza moyo wake, ambaye ni tofauti hata na manabii na wacha Mungu ambao tunawasoma kwenye maandiko matakatifu, Daudi ni tofauti, kwa sababu anakuja sio kukwepa matokeo ya dhambi, anaomba matokeo ya dhambi yatoke mkononi mwa Mungu, kwamba ikiwa kuna la kunifanyia kwa kosa nililotenda lifanye. Hicho kiwango cha Ukristo ni cha juu sana. Gharama ya kujua pumziko katika Mungu ambayo inapasa tuwe nayo inaonekana kwa Daudi. Mwenyekiti, pia kwa Daudi tunajifunza sasa kwamba hatuna sababu ya kuteseka huko nje. Yes. Wahaka itatumaliza. Haidhuru umefanya kosa kiasi gani. Wewe jikusanye tu njoo kwa Mungu. Ndio mahala salama zaidi. Kukawia kufunika funika, tumekuona kwamba kuna tutafuna zaidi. Daudi anaanza kupata amani, na unaona anavyopokelewa vizuri mara tu anapovunjika vunjika mbele za Mungu. Kabla ya pale alikuwa anatesa, anafanya tu vitu vya ajabu mpaka anaua. Maana kwenye mpango wa hali humoni Daudi akipanga kuua. Ila katika harakati za kuwepa kwenda kutafuta pumziko kwa Mungu alijikuta ameishia hapo. Tunapokuwa na hata tumemkosea Mungu, tusihangaike kule nje, tuanze na yeye. Nadhani hiyo itakuwa ni salama zaidi kwetu.
hasa katika ulimwengu uliojaa wahaka. Amina. Ninawashukuru sana wachungaji kwa uchambuzi na ufafanuzi huo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la 4, gharama ya pumziko, katika kitabu chetu cha pumziko katika Kristo tunachokiangalia robo ya 3 ya mwaka 2021. Chochote kitakachokukuta, anza na Mungu, kwa sababu kwake utakuwa salama hakika. Ungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1:15 jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 4 kamili. Uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, mchungaji Tuvako atatupatia ombi. Tuombe. Mungu wetu, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, wewe ambaye ni upendo, wewe mwokozi wetu ambao umetukirimia fadhili na rehema, tunakutukuza. Mm-hmm. Asante kwa somo ambalo umetupatia juma hili, linalotuthibitishia ya kwamba licha ya uovu na makosa na upungufu ambao dhambi imefanya katika maisha yetu, wewe upo tayari kutupokea na kutupatia pumziko lililo thabiti. Mm-hmm. Tunakusihi kwa namna ya pekee, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nasi sote kwa pamoja, tusaidie kutojali gharama inayotufanya tupate pumziko hilo, kwani kwa kiwango kikubwa tena wakati wote wewe umelipa. Mm. Ili tupate furaha ya kukaa pamoja nawe. Mm. Tunashukuru kwamba umesikia katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako. Shukuru mwenyekiti. Nakushukuru mchungaji Mika. Asante mwenyekiti. Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera naitwa Kimweri akituchanganyia picha ile ya Kimakasa pamoja na fundi akitusaidia pia katika mitambo. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli. Endelea kutazama Hope Channel Tanzania na kusikiliza Morning Star Radio hadi wakati mwingine, na kutakia baraka za Bwana.